Empowered Girls Speak Out is a development project for many girls in 9 secondary schools in southern Tanzania. Project is conducted by Sports Development Aid Tanzania and Liike Finland. It tackles several problems teenage girls are facing, like teenage pregnancies and gender discrimination. Due to these problems, only 9% of girls passed their final examinations in 2015. Girls Action Clubs in secondary schools are gathering hundreds of girls weekly to discuss and learn essential life skills and health education through sports. Kwanza tulivyoanza kusoma hii klabu, nilikuwa bado sijaelewa vizuri. Baadaye nilipokuja kuelewa mpaka tukafanya hatua kuelekea na nguruwe. Baada ya kurudi kula akaniuliza, "Kwani uko mlenda kufanya nini?" Mimi nikamuelekeza, "Aje sina nataka kwamba kule kuna klabu imeanzishwa ya kupaza sauti mwanamke kama sema kuna tatizo unasimama kama unajiamini unaelezea jambo fulani kwamba ile swala sio zuri kwetu sisi mnatunyanyasa na haki natakiwa ifanywe hivi hivi mpaka hivi." Akaniambia kumbe, akaniambia ndio, akasema kumbe ni klabu nzuri mlioianzisha, nikamwambia ni kweli inawasaidia, nikamwambia tena sana inatuokoa kama hasa sisi wasichana, inaweza inatukomboa shuleni katika elimu na hata nyumbani tunaweza kukomboa. Kwa sababu ya mahudhurio huo mazuri, all in all imesababisha performance pia iwe nzuri darasani au kimasomo, ameweza kuinuka pia. Lakini vile vile watoto wetu wamebadilika kitabia. Hii ni kutokana na kupitia mradi huu wamegundua kuna tabia fulani katika mabadiliko zinazokuwa zinatokea kwa umri fulani. Recently we received this mock examinations results, and only 3 students scored Division 1, but 2 of them were girls. So I think it's one among the impact of this project. To reach sustainable results, the whole community has to be involved in the work. The teachers, community leaders, girls' initiation ritual trainers, and even parents and boys are also taught about the values of the project. Tunaelimisha mkungu wenzetu waachane na unyago wa kizamani, wawafundishe watoto wa kike unyago wa kisasa kuhusu elimu. Pia wazazi tunawasisitiza kuwasomesha watoto badala ya kuwaozesha mapema na kuwakatishia ndoto zao za baadaye. Since the beginning of the Empowered Girls Speak Out project, the number of teenage pregnancies has decreased. The percentage of girls in the final examinations in the secondary schools has increased by 24%. Kupitia mradi huu wa kuwezesha wasichana kupaza sauti, wameweza pia hata kuwaonyesha wazazi na jamii inayozunguka ni nini hasa kifanyike kuwafanya wao waweze kupata elimu bora na inayotakiwa. Serikali tungependa sasa mradi huu uweze kuendelea katika shule nyingine. Shule hizi 9 tunaona kuna mafanikio makubwa sana. Lakini tunashukuru kwamba tayari wametupa mwanga na wametupa mawazo.